mambo muhimu ya kuzingatia kama wewe ni mpangaji wa nyumba hapa Marekani, manake unaishi kwenye zile house for rent hapa Marekani. Haya ni mambo ambayo utazingatia. Kitu cha kwanza, kulipia kodi siku tatu kabla ya tarehe zilizopangwa na baba au mama mwenye nyumba. Hicho kitakusaidia, ni kitu ambacho wanapendaga sana. Kitu cha pili, kuwa msafi nje na ndani, kuhakikisha sehemu ambayo unayokaa nje na ndani ni pasafi. Hapo unamvutia mtu alokuweka kwenye nyumba yake kukupa muda wa kuishi pale, kwa sababu wewe msafi, nyumba yake haijaharibika. Kitu kingine ambacho utazingatia, cha tatu, usizidishe kiwango cha watu kulingana na vyumba. Yani usizidishe kiwango cha watu naoishi nao, eti tuseme kwa mfano mgeni ametoka sehemu fulani au watu wawili wanaanza kuishi kwenye maeneo ambayo unayokaa, wakati kipindi umeenda kuchukua nyumba umeandikisha wewe una familia ya watu wawili. Kwa hiyo hicho kitu akigundua mshakuwa watu wengi kwenye nyumba, uwezekano wa nyinyi kutolewa utakuwepo. Kitu cha nne, kuheshimu majirani kwa kukadiria sauti au milio ya vifaa vya umeme kama TV, redio, masherehe. Tuseme kifupi, usiwe unaweka kelele sehemu ambayo unajua una mzunguko au una watu ambao wanaishi karibu. Kwa sababu huko Marekani tunajua ukishakuwa mtu mwenye kelele watapigia polisi simu, wanawaambia polisi kama wewe unasumbua, na wanaweza kukufosi wewe ukafukuzwa kwenye huo mtaa. Kitu cha mwisho ni wewe kuzingatia kazi, kwa sababu haya mambo yote niliyoyasema, kazi ni kitu ambacho kinasaidia. Kwa hiyo uzingatie kazi, kwa sababu hiyo kazi ndiyo itakupa access ya kununua hizo vitu, kama ni milio ya kuishi vizuri, kufanya usafi, kununua vifaa ambavyo vitakusaidia, na hivyo hivyo kulipia kodi, kwa sababu kodi hapa ndio kitu muhimu. Kwa hiyo ukizingatia hivi vitu nilivyokuambia, hapa Marekani uishi kwenye nyumba za kupanga utaishi bila shida. Na usipofanya hivyo itakuwa ngumu sana kwako wewe kupata nyumba za kupanga. Tushasikia story watu wanatolewa nje kabisa, wengine wanakuwa kama homeless kwa sababu ya nini? Usafi, kutokulipa na hayo mengine mambo ambayo nimeyataja kubadilisha location. Ulikuwa na mimi hapa Useni Kubwa, usisahau kusubscribe channel hii.